Yes, ladies and gentlemen, give it up for Princess Kerubo. Is that just you, dear man? Kwanga Malisa. Bisi na kwanga Malisa. Ebu simama kidogo. Hapa tulichezo. Sasa inakuwaje watu wangu wa nguvu kama kawa naita Denomposo na hapa Denomposo show na hido site ambayo tuna make sure ya kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinatufikia kwa wakati unaofaa. Na sasa hivi mazee kuna story nyingine nimeona pia ikitrade sasa imeanza kutrade kwenye mitandao ya kijamii na ni kuhusiana na hawa watu ile ambao ni huyu jamaa anajulikana kama Kenyan Prince na huyu dem anajulikana kama Princess Kerubo. Wale watu wawili ni watu ambao wamekuwa kionga vicha vya habari for some months ago. Na hile nama kile kitu ambacho kilikuwa kinafanya wale watu wakua na trade ni kile ambacho waliweza kutangaza ya kwamba awako kimoja ama wameweza kuachana. Na kile ambacho kileweza kufanya wale watu wawachane ni kile ambacho kilisemekana ya kwamba huu jamaa ambaye ni Kenyan Prince amekuwa akichiti yule dem na mademu wengi sana. Hivyo basi ikafika pale tena huu jamaa akaweza kukuja kwa mitandao ya kijamii akasema ya kwamba huyu dem ni kama alikuwa amemkalia sana. Manake tunakumbuka kuna sometimes back tulikuwa tunasikia yule jamaa alikuwa amekwa na yule Kerubo, lakini sasa after yule jamaa kuweza kupata ile kipabeli jamaa kuweza kupata zile pesa ambazo alipata sasa hivi akaweza kuwa sasa ye ndio mwenye nyumba, lakini sasa yule Kerubo alikuwa anataka kuremain pale pale akwaye ndio kiongozi pale. Nipe basi hiyo story ilikuwa inafanya yule jamaa akaanza kusema ni kama hayuko free ama ni kama hana ile freeness ya kuwa kama mwanaume. Hivyo basi akaweza kusema sasa hivi etabindi aweze kujitoa kwa yule dem na aweze kujipeleka mahali ambapo ataweza kuwa ako free na ako yani ako flexible kufanya kila kitu ambacho anajifeel kufanya. Lakini sasa hivi tumeweza kuona jamaa ameweza kukuja tena kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema ya kwamba sasa hivi washarudiana na yule dem ambaye ni Princess Kerubo. Lakini sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vina trend pale kwenye mitandao ya kijamii. Wale watu hawakuwa wameachana hama maybe wale watu walikuwa na clout chase na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. Lakini sasa hivi hata kuweza kwenye ile video ambayo jamaa ameweza kuweka pale kwenye ukurasa kama kwenye channel yake ya YouTube ameweza kupeana heading ama ameweza kupeana title ya my new girlfriend is here. Unasikia? Damn cute. Na akaweka emoji za love. Lakini sasa pale kwenye mwanzo ameweza kuweka picha fulani lakini akaweza kuibana na kiemoji fulani. Lakini sasa hivi ukiweza kuangalia ile video utaweza kupata ya kwamba wale watu wili wameweza kurudiana na wameweza kutangaza ya kwamba sasa hivi mahusiano yao yako kimoja. Lakini sasa kuna maswali pia yako pale ama yule jamaa ni clout chase alikuwa na clout chase hawako ameachana na yule dame ama ni kitu ambacho kiko kabisa. Manake tumewaona kwa afla nyingi wakienda pale wanachifanya kabisa hawako kimoja, unakuta dame amenyamaza kabisa alafu unapata jamaa hako shughuli zingine ama hako busy kuongea na watu wengine lakini dame yake hako pale tu ametulia. Na hivi basi akaweza kutuchezea psychologically wakatufanya mpaka tukaweza kuamini ya kwamba wale watu wako kimoja. Lakini sasa hivi kwenye ile video ambayo jamaa ameweza kuupload pale kwenye mtandao wake ama kwenye page yake ya YouTube utaweza kurealize kuna some doubt wale watu hawakuwa wameachana ama maybe wale watu walikuwa wameachana lakini sasa ikabindi waweze kurudiana. Lakini kile ambacho kimeweza kufanya waweze kurudiana ni labda mmoja ameweza kuwa uncomfortable ya kwamba hawako na yule mtu ambaye wamezoeana naye kutoka mwanzo. Manake tunajua wale watu ni watu ambao wamedate for some times ama ni watu ambao wamedate kwa muda sasa. Lakini vitu vingi vimekuwa vikichipuka pale, wale watu walikuwa natuchezea akili ama maybe wale watu walikuwa nataka kufikia malengo fulani halafu sasa waweze kuja tena kwenye mitandao ya kijamii watawaambia wako wameachana. Sasa acha tusubiri tutasikia kama ni ukweli wale watu walikuwa wameachana kwa ukweli ama wale watu walikuwa natuchezea. Manake sasa hivi tena tumeweza kurealize ya kwamba wale watu wawili wako kimoja na ni watu ambao sasa ni bibi na bwana ama ni girlfriend na boyfriend. Hivyo basi acha tuzidi kusubiri mambo mengi. Manake ukiangalia pale kwenye mtandao comment ni nyingi sana. Ukipitia zile comment utaweza kurealize hapa tulichezo. Hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.